Habari za muda huu tena, tuweze kuendelea kwenye video hii, na kwenye video hii tutaangalia students management kwa ngazi ya advance. Tutaangalia ni jinsi gani sawa ambavyo unaweza kufanya management ya wanafunzi wa advance. Kwa unapokuwa umeshasajili wanafunzi wako wote wa A-level, kwa hiyo ni muda sasa wa kufanya management, kwamba je, unahitaji labda kuwaprint, kumfuta mwanafunzi ama kubadilisha baadhi ya taarifa za mwanafunzi, na hata kumhamisha mwanafunzi kutoka kidato kimoja kwenda kidato kingine. Ili kuweza kufanikisha hili, utaenda kwenye registration, then utaenda kwenye option ambayo imeandikwa advanced level. Baada ya kwenda kwenye option ambayo imeandikwa advanced level, utabonyeza. Baada ya kubonyeza namna kama hiyo, utaenda kwenye sehemu ambapo imeandikwa register, utabonyeza. Baada ya kubonyeza sehemu ambapo ilipoandikwa register, baadaye utaenda kwenye hii option ambayo imeandikwa sorting. Ukishaenda kwenye sorting, baadaye hapa chini kabisa utakutana na paneli ambayo imeandikwa students request form. Kwa hapa utasema mimi nahitaji wanafunzi wa kidato cha tano. Wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka kwa katika combination gani? Je, unahitaji combination zote, combination za science, combination za art, ama combination au jina la combination kabisa? Kwa mfano mimi wanafunzi wangu ambao nimewasajili humu ni wanafunzi wa combination ya PCM. Kwa hiyo naweza nikachagua tu PCM. Baada ya kuchagua hivyo, basi utaenda kwenye sehemu ya kuchagua mwaka, kwamba je, hawa wanafunzi wa advance wa mwaka gani ambao unawahitaji? Kama ni wa mwaka 2020, kama ni 2019, ama miaka ya kuendelea hapo baadaye, basi utaweza kuchagua ni kulingana na wewe. Baada ya hapo, labda mimi nahitaji wanafunzi wa mwaka 2020 PCM form 5. Baada ya hapo tena utachagua format. Je, unahitaji web view ama unahitaji PDF? Kama ni web view utasema. Na ukishachagua web view, basi huko ndiko ambako unaweza kufanya kumediti mwanafunzi. Kama si kumediti, basi unaweza kumfuta na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza request. Ukisha request, baadaye utaona idadi ya wanafunzi wote ambao utakuwa umewasajili. Kuna jina lake, registration number, sex, class, combinations, parent or guardian phone, kuna kuedit, na pia kuna column ya delete. Kama jinsi inavyoonekana hapa kwamba kuna mwanafunzi ambaye anaitwa Christian Donald, kuna kina Daudi Kitundu, Rafaeli. Na ili sasa kuweza kumwezesha mwanafunzi huyu wa advance kuweza kuingia kwenye akaunti yake, basi inatakiwa apewe registration number yake kama jinsi inavyoweza kuonekana hapo, kulingana tu na vile wanafunzi watakavyokuwa wamesajiliwa. Baada tu ya kufanya hivyo, basi hii itakuwa registration number yake, na password yake basi itakuwa ni jina lake la mwanzo kwa herufi kubwa. Kama mfano hapa tuna Dennis Minja Abdul, kwa hiyo registration number yake huyo Dennis Minja Abdul itakuwa ni S1238 then 714874. Hiyo ni registration number yake. Na huyu mwanafunzi ili aweze kuingia kwenye akaunti yake, basi nywela zake ama password zitakuwa ni Dennis kwa herufi kubwa. Kwa hiyo ndio itakuwa password yake. Atachukua hiyo registration number yake na password itakuwa ni Dennis, yani jina lake la mwanzo kwa herufi kubwa. Ama baada tu ya kufanya hivyo, basi mwanafunzi huyo atakuwa na uwezo wa kuingia kwenye akaunti yake, akaangalia kama ni matokeo yake. Kama si matokeo yake, basi taarifa mbalimbali
zinazohusu shule yake. Baada ya kufanya hivyo, basi kama unahitaji kudelete mwanafunzi, labda kwa mfano mimi nahitaji kumdelete mwanafunzi huyu Amina Lamek Daudi, basi nitabonyeza tu sehemu palipoandikwa delete. Nikishabonyeza sehemu iliyoandikwa delete, basi ni moja kwa moja huyo mwanafunzi atafutwa, ataondolewa kwenye orodha ya wanafunzi wengine. Na baada ya kufanya hivyo, ukihitaji labda mwanafunzi kuweza kumbadilisha ama kuedit ama kuhariri taarifa zake, basi utabonyeza sehemu palipoandikwa edit. Baada ya kubonyeza sehemu hizo, utaona basi kutakuwa na jina lake. Unaweza ukasema kwamba labda huyu anaitwa Christian Kiwia. Unaweza ukabadilisha jinsia yake kama ni combination, na pia unaweza ukaweka registration number, phone number ya mzazi ama mlezi. Na baada ya hapo basi utabonyeza edit. Ukishabonyeza edit, basi mfumo wenyewe moja kwa moja utakurudisha kwenye orodha ya wanafunzi hao. Na ukihitaji download faili la Excel ambalo lina wanafunzi wako hawa wa kidato ambacho umehitaji kuwa nacho, basi utabonyeza tu hapo kwenye download Excel. Ukishabonyeza, basi utaona ni moja kwa moja faili lako linakuwa limepakuliwa kama inavyoonekana. Kwa utabonyeza then utashow in folder kule ambako limeweza kuhifadhiwa. Baadaye unaweza kulifungua na ukaona ni jinsi gani wanafunzi wako walivyopangiliwa. Hapa hakuna haja, nimeulizwa je, uko tayari kweli kuweza kufungua faili hili? Wewe tu utakubali yes. Na baada ya hapo utaona wanafunzi wako wote wa kidato cha 5 PCM. Na moja kwa moja hapo utaona kabisa majina ya wanafunzi kidato cha 5 PCM mwaka 2020. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza download wanafunzi wako ama kuwaedit pia na kuweza kuwafuta. Pia tu iweze kukumbukwa kwamba ikitokea labda unahitaji sahau wanafunzi wako uweze kuwaprint kwenye PDF, utaenda tu hapa kwenye advanced level then register, utaenda kwenye sorting then students request form labda PCM mwaka 2020 PDF, then unabonyeza request. Ukishabonyeza request, basi baadaye utaona idadi nzima ya wanafunzi wako. Basi unaweza ukawaprint, ukadownload na kwa kadri utakavyokuwa unahitaji wewe kama wewe. Hivyo tu ndivyo ambavyo unaweza ukawafanya management ya wanafunzi kwa ngazi ya A-level. Na pia ikiwa imetokea kwamba basi kuna wanafunzi wa kidato cha 6 wamemaliza na tayari kuna wanafunzi wengine wanahitaji kusajiliwa, kwamba form 6 wamemaliza, form 5 wataenda form 6, basi kutakuwa na form 5 wapya. Ili kuweza kufanikiwa hilo, hakikisha kwamba wale wanafunzi wa form 5 ni tayari kabisa wameshamaliza, na wale wengine ambao wako form 5 tayari wameshahamia kile kidato kingine ambacho ni kidato cha 6, ndipo utakuja kubonyeza sehemu palipoandikwa click to move class. Kwa hiyo mfumo moja kwa moja wenyewe utawahamisha hao wanafunzi kuwapeleka form 6, ila ukiwa umehakikisha kabisa kwamba tayari hawa wameshahamia form 6 na wameshaanza masomo ya form 6. Ukiwa unaibonyeza mara kwa mara hii button, hii inatakiwa tu unaibonyeza mara moja tu. Inapokuwa inatokea basi kuna wanafunzi, basi unabonyeza mara moja tu. Ukiwa unabonyeza mara kwa mara, unaweza kuwa unasababisha
mfumo kuto kuelewa kwamba je, hawa wanafunzi ni wapeke wapi, na hivyo unaweza kujikuta data zako zinakuwa sivyo ndivyo zinavyotakiwa kuwa katika mfumo. Kwa hiyo ukishahakikisha kwamba hawa wanafunzi wa form 5 tayari wameshahamia form 6 na wale form 6 wengine wamemaliza, ndipo utakuja kubonyeza button hii ambayo imeandikwa click to move class, ndipo mfumo utawahamisha hao wanafunzi wa form 5 kuwapeleka form 6, na itakuwa inasubiri kuweza kupokea wanafunzi wengine wa kidato cha 5. Kwa kufanya hivyo ndivyo utakavyokuwa umefanya management ya wanafunzi kwa ngazi ya A-level. Asante kwa kunisikiliza, na pia zidi kufuatilia video inayofuata tuweze kuangalia je, ni jinsi gani sasa ambavyo unaweza ukafanya management ya data zote ambazo umeweza kuzihifadhi kwenye mfumo. Kwa kufanya hivyo tu sina la ziada. Usisahau tu kusubscribe. Baada ya kusubscribe, share na kulike video hii ili kuweza kupata update kila tunapokuwa tunaupload video kwenye channel yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Fuatilia video inayofuata.